experience ya Mombasa walimpokeaje Lava Lava? Mimi kwanza ni wapi maana ile mask? Mimi mara ya kwanza sasa kutoka nje ya Tanzania sasa na sisi nyingine kufanya. Okay. Nikasema unajua nyimbo zetu zinatambulika sana. Je, mimi wanaweza kunitambua kwenye huo kwa jinsi mimi ninavyofikiria? Mm-hmm. Kama nimevaa mask. At least kuna baadhi ya sehemu nipite nione na kwaje. Bana ile mask. Muulize cameraman. Anajua. Uliacha lakini. Bana sikushuka nayo pale stage, sikushuka nayo kabisa. Kibini wape kama zari, mali ilikuwa nakatiza tu, mtu anajua hadi kiatu chako ulichovaa, ilikuwa balaa tu. Lakini nilivaa kwa sababu pia ya kuona ile attention. Unajua, leo tukiona hata rasta tu ya Simba imeosha kivulo jeu black na mbo. Mm. Yeah, nilivaa maski kujificha kidogo kuona watu sawaweza kwa wanahamu ya kuniona kiasi gani. Okay. Nilipata ya mbacho nilikuwa nakihitaji. Okay. Kwa kipindi hiko, tupo wenye, na kila mtu anaamini gana uwezo, kwa binafsi anajua bisa mina uwezo na uwezo. Kwa hata kwenye mazingira tu kufanya hasa ndio kwa kipindi kile hivi mshtakisho ningekuongelea nini. Hivi au kinyongeza. Tunaishi tena na tuone kimundu Mungu. Lakini kwa sasa hivi kadri siku ninavyozidi kwenda na mimi nipo siku nasema okay, sasa hivi we need to do something kwa sababu kwa namna moja au nyingine tuzo tukifikisha kile ambacho tutakiwa tukifikishe kwa muda wote huo. Inshallah. Game sasa hivi inavyoenda. Ndio nasema imekuwa it's 50-50. Kuna vitu vingine viko sawa, kuna vingine viko sawa, kuna wanalalamika wanaibiwa views, kuna wanalalamika hivi, kuna wanalalamika hivi. In order to keep it straight, yani kufanya game yako uelewe na uone game yako inaenda. Kwa kwa hiyo Lava Lava, vitu gani ambavyo unapima? Kwanza mimi kitu ambacho nashukuru pale sisi management yetu Wasafi, kuna watu wengi sana ambao watu wakiwa wanatoka hivyo wanakwambia rudi hapa. Bwana mimi mbona mimi naona kama kuna usaha kutoka kufanya hivi. Kwa hiyo mimi niko kwenye sehemu yangu, mimi nafanya vitu vyangu ambavyo vinanihusu. Sifuatilii yule anayenambia views, nani afanyiki, nani afanyiki, nani afanyiki. Pia lakini sawa. Lakini sisi kwa upande wetu kama management yetu kila kitu tunafanya ina good way. East Africa nziva. Sasa hivi nao tunaelekea so East Africa, Africa. South Africa. Ndio siku zote tunasema kwanza. Sasa kubwa zaidi. Bana Jimmy je, unasikia? Eh? Unatakiwa uondoke na kijiji chako kuanzia nyumbani kwanza. Okay. Hauwezi kupata mashabiki kwa jirani ni vitekesho. Lazima uanze nao nyumbani, kijiji chako, uondoke nacho mpaka huko. Hata ukifika huko kitengo hawezi kukutetea wa nyumbani. Okay. Sifa manake.